nini unataka kuniua? Sorry. Nakuuliza kwa nini unataka kuniua? Niambie. Sio mimi. Dani. Are you okay? Kaka. Jamani. Hapana. Hapana. Asante. Chukua tu. Kaka. Jamani. Pati. Nitatekeleza kila nitakalo kuamuru. Nenda tofauti na hapo. Nitaitoa na hapo. Basi ndio alinituma. Nini? Nani? Nani? Mpokea simu weka kwa mistari. Halo? Ni safi. Ndio. Ndio tayari. Haya nakuja sasa hivi haya. Sawa. Mimi ni mpelelezi. Sawa.
Sogea. Thank you.
chini. Police, tu vas t'affronter à la ligne, alors tu vas aller t'affronter.